Rais Uhuru Kenyatta amefanya mabadiliko katika bodi ya mamlaka ya ununuzi wa bidhaa za matibabu Kemsa na kumuondoa Kembi Gitura kama mwenyekiti. Nafasi ya Getura sasa itakabidhiwa Mary Mwadime ambaye amekuwa afisa mkuu katika shirika la USAID kwenye uteuzi uliofuatia mazungumzo kati ya serikali ya Marekani na Kenya. Sam Gituku na taarifa hiyo. Kwa miezi kadhaa sasa, bodi na usimamizi wa mamlaka ya Kemsa imekuwa ikichunguzwa kufuatia sakata kadhaa, hasa kuhusiana na ununuzi wa bidhaa za kupambana na janga la corona. Majuma kadhaa kabla ya corona, kulikuwa na utata uliohusisha utumizi wa fedha kutoka mashirika ya kimataifa ya misaada, yakiwemo USAID. Mapema wiki hii, waziri wa mashauri ya kigeni wa Marekani Anthony Blinken alipozungumza na wanahabari kutoka Kenya, alifichua kuwa serikali za Marekani na Kenya zimekuwa zikiangazia mageuzi katika Kemsa. I know the government is working to reform. We have an obligation to our own taxpayers when we're spending their money to do it in a way that is accountable and fully transparent. Siku mbili baada ya kusema hivyo, mageuzi yamejiri. Mwenyekiti Kembi Gitura ambaye ameongoza bodi ya Kemsa kwa takriban miaka miwili sasa ametimuliwa. Rais Kenyatta akimteua Mary Chao Mwadime. Mwadime kwa sasa ni afisa wa ngazi ya juu katika shirika la USAID nchini Liberia. Aliwahi kuhudumu kama msimamizi wa ununuzi katika hospitali kuu ya kitaifa ya Kenyatta. Wanabodi wanne pia wametimuliwa, mahala pao pakichukuliwa na wataalam kutoka sekta mbalimbali walioteuliwa na waziri Mutahi Kagwe. Mwanajeshi mstaafu Lawrence Wahome ni mmoja wao. Daktari Robert Nyarango ambaye kwa sasa ni mmoja wa simamizi katika hospitali ya watoto ya Gertrude's. Terry Kiunge Ramadhani naye ni mkurugenzi wa wafanyakazi katika chuo kikuu cha Aga Khan. Aliwahi kuhudumu kama mkurugenzi katika kitengo cha utendakazi cha Rais PDU. Naye Linton Nyaga Kinywa, mtaalam wa ununuzi, pia anajiunga na bodi hiyo. Waliotimuliwa pamoja na Getura ambaye hivi karibuni aliteuliwa mwenyekiti wa mamlaka ya mawasiliano ni Profesa Timothy Mulolo, Dorothy Atieno, Bibiana Njue na Joel Gesuka. Njue na Gesuka wamekuwa katika bodi hiyo kwa mwaka mmoja miezi tano pekee. That it is not just the Kemsa board that has that we have changed. If you look at the Kemri board, it has also got new people, and the process of renewing is not new. I, Dr. Jonah Manjari Mwangi. Maafisa kadhaa wakuu katika Kemsa walisimamishwa kazi mwaka uliopita kutokana na uchunguzi unaoendelea hadi sasa kuhusu fedha za corona. Sam Gitukuru, runinga ya Citizen.